Susi huu urembo na kwa sababu ni afya kwa binadamu nikimleta hapa msusi anayemsuka nimueleze athari nimwambie unaniona mimi wewe unaitwa dada nani Bahati unamwambia kabisa dada ambaye unakusuka si unaniona mimi uso wangu mimi uso wangu mpana wewe dada hizi nywele ulizozipenda zinawafaa watu wenye uso mwembamba si unayo tofauti ya uso mwembamba na mpana Sasa unamkuta mtu anaenda kwenye ndoa. Alafu kaambia bwana ukisuka hivi utapendeza. Ndoa anakuja sasa. Unanichagulia kwani mimi si nakupa hela? Wewe nisuke hivi mbembe. Dada, mimi nakusuka. Lakini ushauri nao ukupa, utapendeza sana ungetumia msuko huu kwa sababu uso wako uko hivi. Kama ana akili anaweza kusikiliza. Ila kama ndoa kichanganyika na kamimba kama miezi mitatu. Unajua kamimba kama miezi mitatu? Kwanza nakusikia unanuka. Anakupandisha na wewe ndo unamsuka eh? Anakupandisha, fana kushosha. Pandisha. Hivi wewe nimekuletea hela au unaanza kunifundisha mimi? Hapo unaanza kujaa upepo. Wewe si ndo msusi? Unaanza kujaa upepo. Usijae upepo. Hapa ofisi hii niwafundisha kwamba anapokuja kusuka naomba kwanza umkaribishe umpe maji ya kunywa. Nilikuwa na maana gani? Ukisha kasirika mwilini hewa ya oksijeni inapungua. Hebu sema oksijeni. Oksijeni. Hewa safi inapungua. Kwa hiyo ndani kunakuwa na hewa chafu, unaanza kuungua ndani. Sasa kwa sababu hewa ya oksijeni imepungua, inabidi umpe maji, mwambie karibu maji. Maji yana kitu kinaitwa hydrogen 2 na oxygen. Kwa hiyo unamuongezea oxygen ili apumue. Kwa hiyo wewe kama maji huna, mpe tabasamu. Kuna hatua tatu za kupokea mteja. Hebu sema hatua tatu. Hatua tatu kupokea mteja. Ya kwanza anapoingia. Kama haingii hapa au ni simu. Au anakupigia simu. Ya pili unapomhudumia. Na ya tatu anapoondoka. Wow.